Ravira Omwana Equinja. Yes. Nyakemitu. Nyamechio. Chunya. Chunya Band. Wanakuja live kukutumbuiza na kukufurahisha Ijumaa mali popote. Mali popote mulipo. Ragira. Yes. Kwenye ndegeti. Irani. Umetengwa agora sana. Na agora sana. Paka paka ngai kuna ndio hii likasira. Ndio hii ndio asira maana mwa. Lakini una kwenye ndegeti. Eh. Yali pa mnero tata kwa soki. Ni ase chibi wiki ya matigero sibe. Wiki ya matigero. Yali pa mungu soki. Mungu soki ndenya. Esani ngong ngong pa. Eh tani ya mashabiki. Ngoba tani ya mashabiki ya ne. Eh esani mwanu mbono ngarigete kwa soki ngong. Kiar gosi na ba ma tu ka mangi sa nanda ni kosoki. Mduare te, ndari kunya kwa imo kemi yoye gaji kwa gazira diu kwa gazira, lakini mwa na kwenye, kwe tira abasani mwa na mwa ngi supporti, na abare kuchinse mbichi angu buna abare kenya la, ba kwenye sana, na ande mko sabanga kumura nje, mkuwa toko boko kumura nje, mkuwa toko boko, egele, epandi yeye kwenye, ande mai na asinu, pandi teko kwenye, kumura mna mashabiki. Aquí tocóñe. Esto va a pasar una vana mamito. Tocóñe. Le pago que tocó a tu tuño con batería y un músico yo. Músico no va a ser. Músico no lo cogerá. O con un estrés. O ya verá. No una nueva subotara. Y bien que le cuago a te. O con caña. Y con la vana música y nada vaya. Nantu. Nenhuma más que nada vanta vaya. Mola la subocha story. No va a anchete. No va a anchete. Yo misterioso. Mugambi. Kaki, orang yang tu dah tahu, orang macam tu, tu awan tu, itu cingkai roci, tu arah tu aku gitu. Iye niye ro, incer. Tu akhirnya mesti kita bisa licik sanjiri, cuma mana tu, cuma sebelum tu aku cipta era. Nanti after ya itu, a week itu, tu mana kau bayang kira ni? Jadi kita kerja sokir mana? Kerja sokir. Jadi sokir apa? Ya. Untuk tak kita pun story ni, umat itu, awak nak mesti kita usi mana tu, mana, mana balik. Aqui na batata, um pouco da tivesse. Na hora ganhei suporte, coro a semana. E na manhã era gira na erigi regavo, digete regavo. Cora a rolar em bia. O meu suporte era negeti, a rosio musiki. A dasco. E na manhã é um peça. Agora cora something like this. O teu melhor nome é minha, bia. Elf moja. E na era gender. Na gira, o meu gami. Batia watu ngoma. Thank you.
Así que yo diré, así que yo diré.
Thank you.
Mi dona.
Support wasanii wetu. Hatutaki leo ilikuwa ni introduction. Lakini tutaanza kuifanya mara kwa mara kama njia ya kusupport wasanii. Amina. Unajua siku hizi hakuna kuuza cassette, CD uwezi kuuza kwa sababu kuna piracy. Sasa njia moja ya kusaidia wanamuziki ni kuwa support wakati wanacheza hivi live. Na namba ya Ragira iko hapa. Mtumie tu kitu kidogo. Hata 50 pop. Mtumie tu. Ni pesa. Atashukuru. Mambo mwa. Sasa ni yake sikina yake au to Korea ya mimi nafuku ngira mwa. Dogo. Yo mwana. Yo mwana. Yo mwana. Ma bi sikia. Eh? So iko tika asa bona ga. Tu akorire. Alika. Mambi na andira gira na aroro. Please support him. And if you YouTube channel ya nerega, please subscribe. Onye go subscribe YouTube ya nigo eko grow. Kero go subscribe buga YouTube ya nigo eko grow ebana banta bangi eri ne YouTube ya ki kumwaka na chibe. Chibesa. Thank you so much. See you tomorrow.